italeta mambo ya itasaidia mambo ya kilimo cha miwa. Lakini kuna wale makatels ambao hawataki hiyo mambo ya mswada ya miwa ipite. Lakini uzuri mmenipata mimi niko hapo that to make sure ya kwamba huo mswada lazima iende ndani ipite ili ya kwamba zile company tuta, na hiyo katika hiyo mswada tumesema buli company yosi ili isiyeta sukari pako kule kwenda outgrow as company ili na hiyo outgrow as company hiyo kama moko so honye wakulimo kurake moko emehonye chumunyola so akoni mpangile chukulinacho chukulatemo kola alafu na kama utakuwa na any challenge yoyote kokote ofisi iko open mtatazidi kuzungumziana na tuone venye naweza fanya mambo ya msikia mambo ya kuchoma mashule tutaambia tu county government ijaribu kabisa kuwa na zile ile kuzima moto kwa moto kwa sababu tumeona hiyo domi inaungua na hakuwa na ile ya kuzimisha hiyo fire extinguisher so they have to invest there na alafu tutazidi kwenda mbele na kwenda mbele kabisa. Era again ako no baye na vifunesha mbe borobila na mbe borobi. Se borobila. E baruka bila na mbe baruka na skrimi. Eh? E baruka bila. Ane baruka kwa mwenye. Ane baruka kwa mwenye, si ndio? Hata mnaona December. December nikasema sitaki kuona watoto wetu wanakaa idol. Na nyaka bana bakona mabwe makwake shifa vitabu. Bana ba keep up busy. Abana beura Mwana mwe urobilai, mwana mwe urobilai. Sindiyo? Halani sana wakonzentrate kuzuku? Kuzuku. Mwamanyina paka December. Hane wakasi nako ipati nyanga ya December? Ye. Ho, daleshe la mwe nao. Eh? Oh, stima. Bas. Mambo ya stima. Mwana wajimu mwana mwana ya kano ye. Mwana, kula kasi nyo mkuta alo mkoku rebanga mwenyaya wako resini. Sindiyo? Sasa mambo ya stima nimeandika barua. Nimetuma timu yangu hii. Unaona ni vijana vijana. Na wakomana nasema tap tap nataka wakaniandikia nikawatuma waandike transformers zote. Yale transformers zinga. We know never kule nje Austin. Was there there? Yale transformers zinga. Yale zinga. Yale 47. As. So hawa ni vijana wangu. Nimewatuma wote wakaangalia all transformers 47 transformers three constituencies nibandika bambe si report mbokumanya mbi transformer isaba abantu benga kune transformer tindi after you know after go launch ya go la go cast down na tuko na project tuko na ile kitu inaitwa rerek na kuna Kenya Power kola no tidi ati ya loche tire tinya ba launch de da ire complain ile go bandi ba langa mbi rerek na ati ya ba lo kwa go ba commission da maro wi report ku Kenya Kenya Power. So wataanza ile program in the next financial year. Kama hii serikali itakuwa serious, tutakuwa na pesa, tutaweka pesa kando ya kuwa na kitu inaitwa maximization. Yaani bi transformer ni la bundu. Ngane, abantu ba hapo hospi area ba nyoli istima. Alafu andu mu amakuwa ke istima kwa kure kwa budget ya kunyola mbu throat yera tindi kwenye kupende isola. Abundu ndi isola ya ya wala jioni wa mama wanafanya tu mambo yao na hiyo pia tutaweka. Sini sawa? Kama kwa kistima kosi na shughulikia pia na mambo ya maji na juu alafu tumeongea na Governor Fernandez Baraza tukaelewana ni mbora mbu kwenyanga kunyole level 4 hospital because Mumias E constituency ni constituency yenye ni uma level 4 hospital kule baluare frimu mtie paka matungu nomba mtie area mtere nomba mzee. So tumeelewana lakini mimi nimeenda nitajenga naanza kujenga pale KMTC. Kuna wale baba na cost vitu yenyewe. Health assistant and orthopedic. Sasa najenga na nimemuomba nijengee hiyo hiyo hospitali na mimi najenga ile tumeongea na CEO wa Kenya Medical Training College zote Kenya mzima ananiashua ataleta hapa course ya nursing, aleta hapa course ya pharmacy, aleta hapa course ya laboratory na zingine. Alafu sasa shanda itakuwa mzuri sana. Alafu hii wanga technical pia nimeongea na director TVET watatuongezea pale courses na tupe walimu na pia tutachenga pale watupatie wanafunzi wa NYS na program ya NITA ili ya kwamba watoto watakuwa wengi shanda itakuwa na activities mingi sana. Na abana bifuna kusoma inja ba mama na nyamure ngereshe. Ndenya wonyo no mwana basomere andi kana muitala. Ye khala samba kwa la yomosha kwa la ta. There must be progression.
nataka mtoto akisoma akimaliza form 4 either vinu viviri amena atire university yala atire university amena atire college yala atire college zawe amena atire kwa kitabu juzi na hiyo ndio kazi nataka nifanye sini sawa lakini hiyo tutasaidiana kimawazo ho dalishira bwenao principles so you can come in front of